in Kenya. And this is my first show, and I'll never forget this. And I want to thank Otile for giving me this opportunity to support him. Bless you. God bless you so much. I will always remember this. Mwanamuziki chipukizi kutokea pale TZ anajulikana kama Saraphina, ambaye umaarufu wake umetokana na kibao chake kipya kabisa kinachojulikana kama Upo Nyonyo. Sasa hivi ameweza kuweka wazi ya kwamba yeye na Otile Brown ni watu ambao wako na ukaribu fulani, na sasa hivi ameweza kusema ya kwamba kati ya wale watu ambao wanamsupport na watu ambao wanampushi sana ni huyu Otile Brown. Na sasa hivi wameweza kuweka wazi ya kwamba yeye na Otile Brown hakuna kitu ambacho akingetokea. Unajua watu hapa Kenya kuna vitu ambavyo kila wakati wanakuwa ready nazo, na ukiona jinsi ambavyo wale watu wawili waliweza kukumbatiana, pia mimi niliweza ku come up with my conclusion ya kwamba wale watu wawili sasa hivi wameanza kuwa kwa mahusiano, na yale mahusiano yao ni mahusiano ambayo si mahusiano tu ya kimziki, ni mahusiano mpaka ya mapenzi na pia mahusiano ya kifamilia. Tunaelewa ya kwamba Otile Brown ni mtu ambaye amezoea kuwa ameweka vitu zake private sana, ni mtu ambaye hawezi apende kuweka vitu zake public. Na hivi basi tunaelewa ya kwamba Otile Brown ako kwa mahusiano ama alikuwa kwa mahusiano na mwanadada kutokea pale Ethiopia anayejulikana kama Nabayeti. Na hivyo basi hatuwezi tukajua ya kwamba kama wale watu wawili wako pamoja, manake lastly kuonekana wakiwa pamoja I think ni last year, na mpaka sasa hivi Otile Brown hatujajua kama bado wako na yule mwanadada ama zile issue zao zilisindi mpaka wakaweza kuachana. Nika basi hatujaweza kujua kama huyu Otile Brown na huyu mwanadada ambaye ni Saraphina kweli wameamua na wakaamua ku move on wao wawili, ama ni cheche tu za pale kwenye mtandao ama pale kwa kile kwenye ile jukwaa ambao walikuwa na perform wakiwa wawili. Tunaelewa kwamba Saraphina ni mtu ambaye ameweza kukubalika sana hapa nchini Kenya, na pia akaweza kukubalika East Africa yote. Na tunaelewa kwamba yule mwanadada si mwanadada ambaye ametokea hapa nchini Kenya, lakini tukiangalia ile support ambayo anapokea hapa nchini Kenya, ni mtu ambaye Kenya kweli imeweza kumkubali. Na hivyo basi ishi yake na Otile Brown mpaka ikaweza kuonekana ni kama wako kwa mahusiano haijatokea hapa. Manake tunajua kwamba yule mwanadada alipokuwa anazuru Kenya ama wakati alikuwa anakuja Kenya, yule mtu wa kwanza kumpokea alikuwa ni Otile Brown. Na hivyo basi pale kwenye jukwaa pia waliweza kutoa maneno matamu sana ama maneno ya kimapenzi, yale ambayo pia yaliweza kuweka wazi ya kwamba wale watu wawili kweli sasa hivi kuna kitu ambacho kiko ndani yao ama kiko kati ya wao wawili. Na hivyo basi tuweze kusubiri ama tusubiri tujue kitatokea kipi, manake pia tunaelewa kwamba Otile Brown ni mtu ambaye amezoea kuwa ametuficha vitu sana. Na hivyo basi pia wanaweza kuwa kwa mahusiano na yule mwanadada na Otile Brown asiseme mpaka yule mwanadada aweze kusema. Na hivyo basi tusubiri tujue kitatokea kipi. Lakini sasa kabla tumalizie, ningeomba kuwachezea video fulani ambazo hapa ziliweza kuonyesha ama ziliweza kuweka dhahiri kwamba wale watu wawili kweli wako kwa mahusiano, na ni mahusiano ambayo ni mahusiano yamekomaa, na ni mahusiano ambayo yatajulikana kila mahali. And this is my first show, and I'll never forget this. And I want to thank Otile for giving me this opportunity to support him. Bless you. God bless you so much. I will always remember this. Tell me everybody.